wengine wameona sasa wafuruge serikali ndio isifanye kazi. Na hiyo ni kitu tunasema hatutakubali. Tunaona siku hizi mtu yake akishukua kitu ya umma anaambiwa ameshukua na atafuatiliwa na polisi, anakibia, anajiita sijui mimi ni mtu wa kusurura. Wanasurura wakisema tunafukuzwa na serikali. Mwingine anaenda, tunaenda campaign, anashukua buduki, anapiga mwenzake buduki, anaua. Akifuatiliwa apelekwa kotini, hiyo ni siasa. Ni mlego fulani inafuatiliwa. Na mtu wako maiti amekufa. Juzi tumeona mtu anaenda kwa polling station, ana slap returning officer. Mchana. Sio usiku. Halafu akienda kufuatiliwa na polisi, anasema IG afutwe kazi. Manake yeye ni mkubwa sana, ataashape watu. Na hiyo ndio mambo tunasema, nchi haiwezi ikaendelea namna hiyo. Kwa hivyo mimi nawaambia tu muombee nchi, manake hatutaki funjo. Tunataka nchi ifanyiwe